etago Susan nomwe etago Wanjiko. Hello. This is very good. This is good. This sana hapo ni leo David Moshi kesho kesho. Eh tadimo hii tena. Tunamaliza tu kidogo tu. Oh amungembi sasa hii. Tui nere era tuikania bottom up na nejo ido nigoka nigetha at least haya panye magoro ne magoro nanye tikyanje tumia wenda sikoti we na tumi. Na timu ya kuyode mheshimiwa. Moke abambele. Ona kai karite ugwa tena endia. Niguoi. Suma ndore maundu acio mheshimiwa kondari siku yo ikurungu. Twina public primary school si nyanya. Na twana tutu ni twana twina ri. Era ni utairia chief ngore to ndina ndire uragia tiriri. Tondu kundu kura kungi wa mwathani witu Jesu Kristo. Nigocoka jokie kado. Leo nilikuwa napeana chakula hapa Kirinyaga. Tumeweza kupea watu kama hivi 4000. Lakini najua ya kwamba Kirinyaga ni kubwa na kuna watu kama population ya 500,000 and above. Kwa hivyo ya chakula nimepeana ni kama a drop in the ocean. Lakini nimesema ya kwamba hata kama sio chakula kingi, wale watu ambao wamefinyiliwa kabisa nitakuja ili tuweze kuangalia maslahi yao na tuwapee chakula. Na tunajua ya kwamba Kirinyaga wakitengeneza ile list ya counties ambao ziko affected na drought, Kirinyaga haikuwepo hapo. Lakini kuna parts za Kirinyaga ambazo zimeaffectiwa na hiyo drought. Na tunajua ya kwamba Mwea kule parts za Njokeini na parts za Kariti Ward kule ndia zimekuwa na most of the effects. Lakini sio eti watu wana chakula ya kutosha. Manake hata wale watu wengine wamefinyiliwa na uchumi. Manake tunajua hali ya maisha sasa hivi iko juu. Chakula ya GMO tuseme ya kwamba sasa hivi tumefika wakati ambao hatuna option nyingine. Manake juu ya climate change na vile tumeenda, tumekuta ya kwamba zile seasonal rains zenye tulikuwa tumezoea tunafanya ukulima nazo haziko tena. Kwa hivyo chakula cha GMO ni chakula ambacho kimefanywa utafiti wa kutosha. Na ni kama dawa, vile mtu akigonjeka si anaenda hospitalini na anaweza kutumia dawa ambayo hajui imetengenezwa na nani ama imetengenezwa wapi. Kwa hivyo naamini ya kwamba leaders wetu wataweza kufanya kupeana information ya kutosha na wataleta chakula ambacho ni standard quality hata kama ni GMO. Lakini hatuna labudi sasa. Lazima sasa tutumie chakula cha GMO ili tuweze kukinga watu wetu kutokana na njaa.